A portion of East African Portland cement land in Athi River near Mtomawe was turned into a battlefield as two rival groups fought over its ownership. In the end, at least three people lost their lives while several others were injured and are being treated in various hospitals in Athi River and Machakos towns. It is alleged that a gang was ferried into the area in buses at dawn, where they proceeded to demolish at least 40 houses built on the disputed land. Na wakabomoa manyumba zote zenye ziko hapa. So wakati tulipopata tulienda tukaripoti kwa polisi. Na polisi wakakuja. Wakaenda wakaongea na wao wakaambia waende, wakasema waendi. Tukikaa kidogo wakalete mambo ya vita. So tukua pale tukimakaribia na wao. Athi River OCPD Shamar Warrior said police arrested 50 suspects who were assisting with investigations. Machakos Senator Johnston Mudama condemned the incident, saying that he would seek court intervention on the matter. Kama tutaiba kitu cha mtu tuulizwe. Lakini ikiwa ni hali namna hii, mtu anajenga kwa nyumba, anajenga mpaka inafika mwisho, anaingia na familia yake, wanaanza kulala saa 8 asubuhi, anasikia nyundo sikilia nyumba yake ikibomolewa, anashitwa na anapitia wapi? Speaking separately in Kangundo, Machakos County Commissioner Matilda Sakwa warned those intending to grab land, saying that it belongs to the government and has not yet been allocated to anyone. Elsewhere, Interior Cabinet Secretary Joseph Nkaissery has ordered security teams to ensure illegal settlers are evicted from the volatile Ukasi border shared by Kitui and Tana River counties. Watu 31 wameuawa, lakini amri ile ambayo serikali itatoa siku ya leo ni kwamba mwananchi wa Kenya pahali popote aliko hapo na haki kuhakikishiwa na serikali ya usalama wake na kulindwa mali yake kikamilifu na serikali. Nkaissery issued the orders during unveiling of 80 newly appointed National Police Reservists who will serve in Mwingi Central and Mwingi North constituencies. Area leaders lauded Nkaissery for addressing the issue of insecurity along the border. Hivyo waziri, tunasema kuanzisha kwa Kenya Police Reserve katika sehemu hii ya Kitui County ni jambo ambalo hatuna tunisahau. Ile tunauliza ni kwamba tunataka kutoka leo. The current conflict between farmers in Kitui County and herders from neighboring Tana River County has resulted in the death of 5 people in the past 1 week.